Haleluya, haleluya. Nafundisha ajenda ya shetani juu ya hatima mtu. Ni umalize maisha kwa aibu, ufe kabla wakati wake, ufe kabisa maisha ya huzuni. Matendo ya Mitume ile sura 13 mstari 36, Biblia imesema kwa maana Daudi kisha kulitumikia kushauri wa Mungu katika kizazi chake, akalala akawa pamoja na baba zake. Akisha kulitimiza shauri la Mungu, Daudi alikamilisha kusudi. Maana yake ni kwamba alifikia hatima yake. Hatima yake Daudi alipoifikia ile hatima yake, Biblia inasema akafa akalala pamoja na baba zake, akina wale waliomtangulia baba zake. Haleluya, haleluya. Akaona uharibifu, ni miongoni mwa mashujaa wa imani, akaacha alama. Misali sura ile ya 9 mstari wa 11, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na maisha ya miaka itaongezwa. Maana kwa msaada wangu. Umeona mapenzi ya Mungu kwako wewe? Anasema kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Unapookoka, moja wapo ambacho unapata, siku zako zinaongezwa. Moja ya promotion unayoipata ni kuongezewa miaka ya kuishi baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu, baada ya kutubu dhambi zako, baada ya kubadilisha nia kuingia ndani ya ufalme. Zawadi unayoipata kwa Mungu, anakuongezea miaka mingine ya kuishi, kwa sababu nataka kufurahia jinsi tunavyomzalia Mungu matunda. Mbona? Ndio maana kwa msaada wangu, sio kwa msaada wa pesa hizo nazo, siku zako zitazidishwa. Umeona? Kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, sio kwa msaada wa pesa. Wengi tunajivunia pesa. Kwa msaada wa pesa nadhani unaweza kuishi siku nyingi. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu hivyo navyo. Usidanganyike, kwa sababu naona na majumba, umejenga apartment nyingi sana, umepangisha, una miradi ni kubwa sana, unapata huko. Yani pesa unazipata nyingine kwa udhalimu, kwa hivyo kwa kutapeli, kwa kuiba, kwa kutoa rushwa, kuhonga, kuchukua rushwa. Kweli watu tunakuona umestawi sana, una cheo kikubwa, sawa tu, na unajiona uko salama. Unadhani hivyo vitu vimebeba uzima wako. Wapo watu walikuwa ni matajiri hapa Tanzania. Hata baba wa taifa Nyerere, ingekuwa ni fedha zina nguvu, bila shaka wakati ule waliokuwepo angeweza kutumia hela zote ili kuhakikisha kwamba napona aendelea kuwepo. Lakini kwa msaada wa fedha siku zake zikuzidishwa. Sio kwa msaada wa fedha ulizo nazo miaka yako itaongezeka. Hapana, ni kwa msaada wa Bwana. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Anasema na miaka ya maisha yako itaongezwa. Haleluya. Mimi nisingelikuwa nimeokoka nikamwamini Yesu, ningekuwa nimeshakufa, ningeshasaulika. Lakini nilipookoka, ninaamini, ninaishi, niko kwenye promotion ya kuongezewa miaka, kwa sababu nina faida. Ndio maana nimekutembelea sebuleni kwako, ndio maana natazama kwenye simu yako, ndio maana naachilia ule utajiri usiopimika wa hekima na maarifa ambao Mungu amenipa. Lazima aone fahari kwa ajili yangu, kwa sababu siishi kwa hasara, natendea haki kuishi kwangu.